Marekani imefahamisha Iran kwamba vita dhidi ya Iran huenda vikaendelea kwa muda mrefu kuliko ilivyotarajiwa, huku operesheni zinazolenga kufungua tena mlango bahari wa Hormuz zikitarajiwa kuchukua wiki kadhaa zaidi. Lengo la Washington linakwenda zaidi ya kufungua tena njia ya maji, kulingana na ripoti ya idhaa ya 12 ya Israel iliyotolewa siku ya Jumapili ya wiki iliyopita, kwani Marekani pia inalenga kuondoa madai ya ushawishi mpana wa Iran juu ya bei ya nishati duniani. Maafisa wa Marekani walinukuliwa wakisema wanataka mabadiliko ya kimkakati hata kama itachukua muda mrefu. Rais wa Marekani Donald Trump awali alipendekeza kwamba mashambulizi ya kijeshi ambayo yameingia wiki yake ya 4 yangechukua wiki 4 hadi 5, na amesema mara kwa mara kwamba operesheni zilikuwa zikiendelea kabla ya muda huo uliopangwa. Israel imeripoti idadi kubwa ya waliojeruhiwa kufikia 1500 tangu kuanza kwa mashambulizi ya Iran. Msemaji wa jeshi la Israel Efi Defrin alisema kwamba mashambulizi dhidi ya Iran na kundi la wapiganaji la Hezbollah la Lebanon yanatarajiwa kuendelea kwa wiki kadhaa zaidi. Tovuti ya habari ya Axios yenye makao yake nchini Marekani imeripoti kando kwamba maofisa huko Washington na miji mikuu wa shirika walikuwa wakijiandaa kwa ushiriki wa Marekani ambao unaweza kudumu hadi Septemba, hata kama mzozo ulihamia kwa awamu ya chini. Mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya Iran ambayo yalianza Februari 28 yameripotiwa kuua takribani watu 1300, akiwemo aliyekuwa kiongozi mkuu wa wakati huo Ayatollah Al-Khamenei. Iran iliapa kulipiza kisasi kwa mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani na makombora yaliyoilenga Iran, Jordan, Iraq na nchi zote za Ghuba zinazohifadhi mali za kijeshi za Marekani. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, na bila shaka nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika una nafasi ya kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.